Karibu sana ndugu na dada msikizaji, nikiwa katika studio za Amazing Voice of Victory, nikiwa medical missionary Judith Nabwire, na kuletea kipindi cha afya leo, tukiwa tunaongea juu ya anemia, yaani upungufu wa damu mwilini. Yes, unaweza kuwa na damu lakini imepungua ile kiwango, tunaita hemoglobin, that is HB in short. Na tunaweza kusema ya kuwa ukosefu wa damu unatokana na upungufu wa madini ya chuma, that is iron. Simple anemia, lack of iron in the body or in your blood. Mtu atajua ya kuwa ako na anemia ama hana damu ya kutosha, ama naweza kuswaliza ya kuwa utajuaje ya kuwa hauna damu ya kutosha. Mara nyingi mtu ataona tu anakuwa tu mchovu, hivi tu simple tu, alafu anaona kizunguzungu, kichwa kinauma. Fuatanisha haya yote, alafu roho yake inapiga kwa kazi, that is rapid heart beat. Alafu mara nyingine wengine anaona kama anaishiwa na pumzi, that is shortness of breath. Alafu akijishika katika ngozi yake ya mwili, anaona hiyo ngozi, hata nguo ikimpita anasikia ngozi ni chungu tu, hata makucha ni machungu tu, lips ni chungu tu, vitu kama hivyo. Alafu ikifika wakati wa mazingira, inapokuwa ni wakati wa baridi, yani anahisi sana haraka baridi, anakuwa very much sensitive. Alafu jambo lingine, anakosa hamu ya chakula, ingawaje tutakuja pia kuona shida ama ugonjwa wa poor appetite. Lakini sasa tukiunganisha hizi vitu vyote, utakuta ya kuwa huyu mtu hakika hana damu ya kutosha. Na mara nyingi yule mtu ambaye hakika damu yake haitoshi, tuwa tunaona kwa wamama ambao ni wajawazito, utakuta ya kuwa anakuwa na hamu ya kukula udongo, alafu vitu kama anapenda ice, starch foods, kama mikate mtu anakuwa na hamu. Hata tunaona katika masoko, utakuta ya kuwa hata watu wamefanya biashara ya kuuza huo udongo, na mara nyingi hata wengine hawako na mimba, lakini anajikuta ana hamu ya kukula udongo. Nilikuwa nafikiria ya kuwa itakuwa tu kwa wanawake, kwa sababu mwanamke hata kama hana mimba, lakini utakuta ile hedhi ambayo anapoteza kabisa kila mwezi, wengine wanakuwa na hedhi ambayo ni nzito kabisa, mpaka hemoglobin inakuja inapungua, unaona ana crave for that clay. Kwa hivyo ni vizuri kabisa tupate kuangalia. Wengi sana pia wakikosa damu ya kutosha, utakuta ya kuwa wakifungua kinywa chao, ulimi unakuwa uko coated na whitish, yani unaonekana mweupe tu. Alafu hata utakuta ya kuwa makucha yake pia ni meupe tu, white skin inside the lower eyelid. Unapomfungua macho chini hivi, utakuta chini ya eyelid badala ya kukua nyekundu iko white automatically. Ukifuatanisha hizi vitu na uwe nazo, hata utakapokuwa unaenda hospitali kupimwa, utapatikana ya kuwa wewe uko na anemia.
Na mara nyingi medical missionaries tunahimiza watu ya kuwa watu wawe daktari ya miili yao. Sasa ndugu mpendwa na dada yangu, mahali ambapo ulipo, kama utakuwa umefuatanisha hizi vitu, na hakika utakapokuwa unaenda hospitali utakuta ya kuwa hizi vitu vyote hakika ambavyo umefuatanisha na ulijihisi ya kuwa uko na anemia, na hakika hata ukienda kupimwa pale laboratory utakuta ya kuwa uko na anemia. Sasa ni nini hii ambayo inaleta hii ukosefu wa damu mwilini? Tunaambiwa ya kuwa ni mambo ni mengi sana. Kuna ukosefu wa damu ambao unaitwa sickle cell. Sickle cell anemia hii inamaanisha ya kuwa sasa kando na madini ya iron, yani chuma, unakuta huyu mtu pia madini ya kama tuseme copper na folic. Hakika huyu mtu amekosa madini ya copper na asidi ya folic hana. Na pia kuna ingine ukosefu wa damu ambao unaitwa chlorisis anemia. Hii anemia mara nyingi huwa inashika wanawake ambao hakika kuanzia kwa miaka ama umri zao za kubalehe kuanzia miaka 20 hivi. Hii inakuwa kwa sababu ya kupoteza vile niliwaambia hemoglobin ambayo hakika inaletwa wakati ule msichana anapokuwa young. Wamama tupate hakika kukuwa very very careful kwa watoto wetu wasichana. Wasichana huwa wanataka chakula wakiwa ndio wanakuwa vyakula ambavyo vinatosha, vyakula ambavyo ni vizuri, ili wakati wake ukifika wa hedhi asiwe ni mtu yule ambaye alikosa vyakula vya kuleta damu. Italete shida kwake hata kwa umri ule ambaye atakuwa anataka kwenda kuolewa, atakuwa na shida. Kwa hivyo tumeona ya kuwa watu milioni wengi katika dunia hii wako na ugonjwa wa anemia, na hii ni kwa sababu ya ukosefu ama ile red blood cells, kile kitengenezo cha damu kikikosa hakika madini ya kutosha. Kile kitengenezo hakika kinafanya mtu akose damu ya kutosha kinapokuwa hakijaundwa vizuri. Na hii kabisa iwa mara nyingi vyakula ambavyo tunakula vinakosa iron, na pia wakati wa hedhi vile niliwaambia iron iwa inapotea kabisa. Kwa hivyo tunaona pia kuna ugonjwa ambao sasa ni basili, that is hemorrhoids. Wakati wa hemorrhoids mtu anapoenda choo kubwa anaenda kwa masaa mengi sana, na baadaye kenye kinatokezea ni damu iwa inatoka anapokuwa anajikaza, na ikiwa kila mahali. Kama hakika hata tibu huu ugonjwa wa hemorrhoids mapema, nao utapoteza damu mingi na mtu atakuwa anemic. Na pia tumeona wakati wa ajali damu iwa inatiririka nyingi, mtu naye anaweza kuwa na anemia. Na pia kukiwa na liver damage, ini linapoharibika pia inakuwa ni shida kabisa, kwa sababu tunaona katika ile ini ndio sasa damu iwa inachujwa, vyakula viwa vinachujwa. Kwa hivyo ini lisipofanya kazi vizuri utakuta ya kuwa damu inapungua kwa mwili. Wakati pia wa surgery, unapoenda katika operesheni kwa theater, ndio unaona mara nyingi sana mtu anapokuwa anataka kufanyiwa upasuaji pale theater, kwanza kabisa huwa wanapima waone kama huyu mtu hakika ako na damu ya kutosha, kwa sababu pale katika chumba cha theater damu iwa inatiririka nyingi.
Na pia kenye kinafanya tena watu wakose damu, repeated pregnancy. Hii mambo ya kuzaa kila mwaka. Hakika wamama, ninaongea na mama ambaye hakika hata mwenyewe anaweza kuona, yani ukosefu wake wa damu umekuwa ni kwa sababu ya kuzaa kila wakati. Huyu mama apati nafasi ya kupumzika, ndiposa ndio kile kitengenezo cha damu, kile red blood cell factory kipate kupata nafasi na nguvu ya kutengeneza damu. Yani periods of rapid growth. Wakati mtu anapokuwa mtoto, yani na wakati huo watoto huwa wanakuwa kazi kabisa. Watoto wanapokuwa wanahitajika damu nyingi. Ndio sababu nimewaambia ya kuwa watoto wanapokuwa ndio wanaanza kukua, muwape vyakula ambavyo vinatosha, kwa sababu damu nyingi iwa inahitajika, ndiposa ndio viungo vipate kufanya nini? Vipate kuundwa. Kwa hivyo pia wakati wa mtu anapozeeka, watu wanapozeeka, sijui ni nini iwe inafanyika, wengi huwa wana lose appetite, hawataki chakula, na tena hata wakikula wanakula chakula kidogo sana. Chakula ni kidogo, kwa hivyo hakitatosha mwilini. Unapata wazee wengi sana huwa wanakosa damu. Ndiposa ndio tunasema ya kuwa ni vizuri tuwe tunajua tunakula chakula cha aina gani, ili wakati wa uzee na wakati wa kukua tupate kuangalia vyakula vile ambavyo vinaleta damu. Tusije tu tukakule eti tushibishe tumbo. Kwa hivyo ukosefu wa mulo mzuri huwa unaleta ukosefu wa damu. Kwa hivyo watoto na wale ambao ni wadogo kabisa ambao wako kwa maziwa, hawa wasipokuwa na madini, hata kama unawapea maziwa hakika na what we call essential fatty acids, hao ni rahisi sana wapate ugonjwa wa ukosefu wa damu, that is anemic. Ninaona watu wengi sana, watoto wanapokuwa wachanga, watu wanajaribu sana kutafuta maziwa ya ng'ombe, maziwa ya nini, wakifikiria ya kuwa haya maziwa iko na kila kitu. Lakini tumeona maziwa sana sana huwa inakosa madini ya iron. Kenye maziwa inakuwa nayo ni ile calcium, ambaye sasa haiwezi naye kutengeneza damu. Calcium tunaona inaenda upande wa kuunda mifupa. Kwa hivyo mama yangu, msichana wangu mdogo, mahali ambapo ulipo, usije tu ukalisha mtoto anayekuwa eti tu kwa maziwa. Na pia wale ambao wanalinda wazazi wao ambao ni wazee, tusiwe tu tunawapea chakule eti washibe. Tupate kuangalia sana ya kuwa wako na vyakula ambavyo vinaleta damu. Sasa tufanye nini? Ni vyakula gani hivi ambavyo tunafaa tupee wazazi wetu, ama sisi wenyewe tupate kufanya nini? Kula, ndiposa ndio tupate hakika kukua na damu. Utakuta watu wengi sana kwa mahospitali wameongezewa damu, si ati ni wagonjwa ama walipata ajali, lakini ni damu kuisha. Ni vizuri kuprevent other than kutreat. Tunaona ya kuwa kuna aina ya cabbage ambayo inaitwa broccoli. Broccoli hata saizi tunapoangalia katika supermarkets zetu ama tumezipanda nyumbani, ni aina ile family ya cabbage ni nzuri sana kwa kuleta damu. Ingine inaitwa lettuce, ingine ni tomatoes, ambayo hakika hiyo iko na iron.
Tunaposema chuma, usije ukawa na wasiwasi ya kuwa leo bwana sisi tunameza chuma. Lakini tunaona katika vyakula viko na chuma, ni hiyo aina family ya makabeji. Alafu ukitaka kukua tena na damu, tuwache hizi viungo kama zamani vilikuwa ni haria, kama saa hizi tunaona ni Royco tube spices foods. Tunaona hizi zinafyonza iron ama chuma katika kitengenezo cha damu. Siaribii watu soko yao, lakini si unajua ukiweka Royco jinsi chakula kinavyokuwa kitamu. Kwa hivyo kwa kila jambo kuna uzuri na kuna ubaya wake. Kwa hivyo mambo na spices sio nzuri. Alafu tunaona pia katika majani chai, kwa wale wote ambao wanatumia majani chai pia sio nzuri kabisa, tunafaa tu avoid. Sasa mtu ataniuliza tutumie nini? Tunaona majani chai pamoja na kahawa zinaenda pamoja. Tuko na kile ambacho tunaita ni soya beans. Soya beans ni nzuri, inawezekana hizo soya beans unatumia kwa chai. Alafu wengine wanatumia mtama, pia wanaposiaga, inakuwa very good beverage. Hizi tukitumia, yani unapotumia hizi vitu ambavyo nimesema vinafanya, yani iron isije ikawa inaingiana vizuri katika damu. Unapotaka kukua pia tena na damu ya kutosha, tunasema ya kuwa unafaa utumie nafaka kama ngano, wheat flour, whole grain ambayo inatoka kwa mahindi, inatoka kwa mtama, inatoka kwa wimbi. Vitu kama hivyo vinaongeza damu. Vitu vyenye vinaitwa beets. Yani ninaposema beets tunaona ni kama beetroots, na hata unaniunga mkono. Beetroots jinsi inavyoonekana ni nyekundu. Tayari Mungu ametuonyesha ya kuwa wekundu ni damu. Kwa hivyo tutumie vitu ambavyo ni vyekundu, vyakula ambavyo ni vyekundu, hakika tutaongezewa damu. Tuko na kabeji ambazo hakika pia ni nyekundu hivi, tuko na pisi, tuko na nuts, tuko na what we call celery, peas, carrots, blueberries. Hizi zote zinaongeza damu. Kile ambacho hakika pia tuko nazo katika nyumba zetu, tunaona ndizi, bananas ni nzuri sana. Na tuendelee kufanya mazoezi. Tunapofanya mazoezi tunafanya damu yetu ipate kupata nafasi nzuri sana ya kuzunguka na kufomu tena damu nyingine. Na pia ni vizuri tunapoenda katika bafu, tusiwe tunaoga tu maji moto, tuoge. Hata kama utaoga maji moto, ni vizuri ukuwe na short cold baths. Inasemekana unapoingia katika bathroom, ni vizuri hata kama ulikuwa unaoga maji moto, ya kwanza pengine jagi ya mwisho ujimwagilie katika hakika mwili wako. Hapo mwili unaposituka, circulation iwa inafanya vizuri sana. Avoid milk and other dairy products. Maziwa sana sio mazuri. Ndio nilisema unapotumia maziwa usifikirie ya kuwa itakuongeza damu. Avoid foods high in acid foods. Kuna vyakula ambavyo viko na asidi. Na hivyo vyakula ni kama gani? Tunaona kama nyama ya nguruwe, pork. Hiyo pork iko na asidi mbaya sana. Spinach, chocolate, cocoa, cashews and sodas. Hizi vyakula tunapovitumia sana vitatuondolea hakika
wingi wa damu katika miili yetu. Spinach, ninapoongea spinach watu watashangaa, mbona kabisa spinach tena ni very green vegetable, na daktari anatuambia ya kuwa tusikule. Yes, kula lakini usikule sana. Kama ni kwa wiki usikule tu kwa siku 5 ama 7. Ni vizuri hata ule tu kwa siku 2, siku 1, hiyo itatosha, tena upitishe. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, ni asante. Tumeongelea leo juu ya anemia, na ukifuata hivyo hakika hata ukiishiwa damu hautaongezewa, na Mungu wetu apate kukubariki. Asante.